lang ng Rio Mai, eh, yung malimos mo mong karoon. I did. You can get us what I... Chutemutaka kuchokela angamuli lunaku. Wetu mwetonde do wetu sachi no chagati. Chisachi yaga wanga wakulaji. Tuku wati kwa mungu ujiango na mwadichi. Nga kutundunga mwada mtandeoli ya mwadichi no kunsi. Tuku wati kwa ujia. Musabila usabiza manyenga jichikoteke doko ze sebuamu. Tugendu nino masu ni tamrita fiki neche misa. Nga tusabila umoyo. Kwa mkate wafi. Muganda wafi. Sabila muka makatunda wafi. Tusabula kutegira. Kuti ya kuteka mwansi kono. Na tuteka mbifemi njia ulo. Na tutonda mawanga aki njia ulo. Na tuwe mbimu inji njia ulo. Na tuwe mfuna inzipo njia ulo. Nga muna ya gala tufuniremu obulamu obutakuwao. Amani gabeli katunda. Kwa katunda wafone sige tulimweno. Uluse tuluza abuza. Ebintu bitu jiba netusolewa. Netuwa nukula katunda wafi. Kiatu wakaza. Ochoku mdaka mamu kama wange kwe. Kuzukira nga tuzika umwagara wa fe omugenzi Francis Xavier Chitaka omukama Katonda wa Israeli atenderezebwe kubanga langude kwangale nali nolola otu denema omukama ali nawe wawe omukisa mbakazi bonna Don't believe a word.